yeno boat cruise ya papo party tuli yeno kwa tambule sawa zinapo walero kabo manyi mbera wetu weli kati sawa zinwa na Uganda batasa kwanga batu uladaku liyato abasimbura bagenda kwanga banyu mwamu obulamu papo party boat cruise starting right now kwa sawa zinwa tuli mu Dubai UAE tour papo party tuli onako walero Sisi demo mbere ifanuka. JB. Yeah? Omulodi. Biri abiri mwemeka. Biri abiri mukaga. Eh. Kampala Central. Eh. Wano wabayi otuli waita batia. Wano. Mm. Wabayi sayo. Wabayi hapa. Mm. Marina jo ulile waibera matagama. Mm. Yes, Doni, abantu soko babuze ko kiri kiti ya kiri kitya. Sakutedda tukwe wantu atandise dani ya tapapo pate. Awali ya wakawa subitu wa kuzibobu ya watulinde nja. Inopate ya naku sato. Naku sato? Usubu eno, linde nja. Atila usubu nja, linda. Sani. Linda sani. Nenga pewe tuli, tuze chiku, tuze chive ramu. Nenga nae mewale kutuwa galanyo. I'll take a move visa.
Okay.